Umafia wa bwana Perez hapa ulikwama hakuambulia kitu. Sio rahisi kwa mchezaji mkubwa kukataa nafasi ya kucheza kwenye timu yenye mafanikio makubwa zaidi barani Ulaya kama Real Madrid. Lakini wapo waliokataa kwa sababu hakuna kinachopendwa na kila mtu, licha ya klabu hiyo kuwa ndio klabu pekee duniani yenye mataji mengi. Hawa hapa ndio wachezaji watano bora waliowahi kupiga chini ofa za Real Madrid iliyopo nchini Hispania. Wa kwanza ni Luis Suarez. Wawakilishi wangu waliongea na Real Madrid na kila kitu kilikuwa kinakaribia kukamilika. Nilipokea ofa ya Barcelona nikaenda kwa sababu ilikuwa ni timu ya ndoto zangu. Wa pili ni David Villa kutokea Hispain. Mwaka 2008 akiwa Valencia, David Villa alipiga chini ofa kujiunga na Real Madrid. Miaka miwili baadaye akajiunga na Barcelona. Watatu ni Neymar kutoka Brazil. Akiwa na umri wa miaka 13, Neymar alitembelea Bernabeu na kufanya vipimo vya afya ili ajiunge na Real Madrid. Wakati huo familia yake haikuwa tayari kuishi mbali na mtoto wao. Hivyo akapiga chini uhamisho huo, na miaka kadhaa iliyofuata alikataa tena ofa yao na akaamua kujiunga na klabu ya Barcelona. Wanne ni Santi Cazorla kutoka Hispain. Kwenye mpira kuna mambo mengi sana. Ilikuwa ni rahisi kuikataa ofa ya Real Madrid japokuwa ni timu kubwa kwa sababu ya kuridhika mahali nilipokuwepo. Na nilikuwa nahisi kuthaminiwa katika klabu yangu ya Villarreal. Nilikuwa napenda sana kuendelea kukua ndani ya Villarreal kwa sababu pia ni mimi ni mdogo na nimeanza kuitwa timu ya taifa. Watano ni Paul Pogba kutoka France. Mwaka 2016 Pogba alipiga chini ofa ya Real Madrid na kuamua kurejea Manchester United akitokea Juventus. Moyo wangu ulikuwa unanambia nirudi Manchester, sijui ni kwa nini. Lakini nilifanya hivyo na sijutii chaguo langu, ingawa labda inawezekana ulikuwa ni uamuzi mbaya.